kwamba kuna changamoto nyingi katika mji huu wa Mtwapa, na ni kweli kwamba changamoto hizi angalau tumeanza kuzimudu. Wakati tunapiga kura mwaka 2013 sura ya Mtwapa ilikuwa mbovu zaidi. Hapa Mtwapa ilikuwa lami ni barabara kwenda Lamu, ukiingia vitongojini ni mashimo, ni shida. Na hapo ndio serikali ya kaunti yenu tukasema kwamba kuna umuhimu kwamba jiji la Mtwapa lipate hadhi yake. Kama mheshimiwa alivyozungumza, ni kweli kwamba Mtwapa ni mji ambao unakaa kwa kasi zaidi, unakuwa kwa kasi zaidi katika ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na ni kweli kwamba Mtwapa ilipoanza kukua haikuwa na mpangilio wowote. Hakuna sehemu za mashule, hakuna sehemu za public utilities. Mji wa Mtwapa ulikuwa bila mpangilio. Hata sehemu ya soko hakuna, hata sehemu ya kujenga choo cha umma hapa Mtwapa hakuna. Ni mji ambao uliachwa ukakuwa bila mipangilio, na tulipoingia tukasema kwamba kuna umuhimu kwamba tulete mipangilio ndani ya Mtwapa ili watu wa Mtwapa nao wapate zile tunaita public utilities: soko, vyoo vya umma, pahala kwa kuabiri magari. Hayo yote ulikuwa huwezi kupata hapa Mtwapa, na ndiposa tukaanza safari ya kutafuta ardhi. Mimi mnakumbuka wakati napiga siasa yangu ya ugavana mwaka 2013 nilisema kwamba nikipata nitaweka soko katika kile kiwanja ambacho kiko opposite Lambada. Lakini baada ya kuapishwa kama gavana tukaanza safari ya kuleta ramani ili tujenge soko pale. Tukapata mabwana tayari wana title deeds ya pale pahali, hata wamechukua maloni kwa benki, wakawekeza ile title kama zabuni. Ikawa ni vigumu kuweka soko ndani ya Mtwapa, maanake soko inataka kiwanja kikubwa. Pahala ambapo watu wanafanya soko ni mabega ya barabara, hatuwezi kujenga soko. Tukaanza safari mwanzo ya kutafuta kiwanja, tukabahatika kupata kiwanja baada ya danka pale chini. Soko likaanza kujengwa, tukawa na changamoto nyingi, lakini jana nilikuwa pale, yule mwanakandarasi sahihi anapaka rangi lile soko, na nimwambia kwamba ninakupatia mpaka mwezi wa 4. Nataka wana soko wa Mtwapa watoke mahala hapa pabaya waengele soko la kifahari. Wenye biashara wa sokoni hapa Mtwapa, kuna jua, kuna mvua, au ni shida. Lakini angalau sasa yale machozi ya mwanasoko wa Mtwapa yataanza kukauka. Manake pale pahala ambao tunaenda kuje Garika, kuje jua, mwanasoko wa Mtwapa atakuwa anafanya biashara yake pasipo bughudha yoyote. Na pia tukasema kwa sababu barabara hii inapanuliwa, hakutakuwa na nafasi ya kuabiri ama mabasi, matatu kuweka gari zao katika mabega ya barabara, maanake barabara hii yapanuliwa. Katika ile soko ile pia kuna bus park. Mabasi yote, matatu zote zitakuwa zikiabiri, zikichukua abiria katika pahali. Na tukifanya hivyo, bila shaka wale wanunuzi watakuwa wengi pale. Na ndemona katika ile kamati ya soko tuliambia kwamba wakati tunazindua lile soko, tunapeleka watu wakauzie bidhaa zao pale sokoni. Sitakubali kamwe kuona mtu anauza tomato zake huko. Ikiwa mtu wa Mtwapa
anataka tomato, maboga ama lolote, ataenda sokoni. Si wengine wanaenda kule, wengine wanamkato hapa, wanaweka nyanya zao hapa, watu wanangoja wanunue nyanya kule sokoni, wanapata watu hapa hapa. Kwa hivyo kila mtu tumeelewana kwamba baada tumeingia kule, hakuna kuona tomato, kabichi, mchicha, mnazi, dagaa zikiuzwa huku kwa mabega ya barabara. Manake saa hii ni hatari hata kwa maisha ya wakazi wa Mtwapa, wale ambao wananunua maboga hapa. Gari yapita hapo, mboga zauzwa hapo, kila kitu ni hapo. Walikuja wanasoko wakaniambia kwamba gavana, tujengee choo pale. Nikashindwa kukiweka wapi, manake wenye mashamba hawataki mashamba yao tuwajenge choo. Lakini mkienda kule licheni vyoo, hata bafu ziko pale. Choo 6 na bafu 2 za kina mama na choo 6 na bafu 2 za kina baba. Kwa hivyo ukiwa umechelewa kwa nyumbani, njoo uge pale uje fanye kazi. Kila kitu iko pale. Na vile vyoo pia ni biashara. Maana kwa vijana tutawapatia wasimamie usafi wa vyoo vile ili wapate pato. Kwa hivyo kila mtu tumemjali wakati tunaingia pale pahali. Na pia vijana wetu wa bodaboda, kwa sababu watu wengi watajaa pale nje karibu na barabara, tutaweka bodaboda shed ambao vijana wetu watachukua abiria hao kuwaleta ama kuwapeleka sehemu ambao wanataka kwenda. Hilo ndio tulifanya. Na kama mjuavyo, hapa kulikuwa hakuna barabara lami. Tukaanza barabara kwenda chini kule, tukapiga mviringo mpaka tukarudi main road. Hiyo imekamilika na inatumika, haina shimo. Tukapita, tukaweka lami, tukapitia moorings, tukaja mpaka hapa karibu kwa chief. Saa hii barabara hii imeunganisha, hiyo imeleta hapa. Hii yote kwa sababu tunataka kuleta sura mpya la jiji la Mtwapa. Lakini nataka niwaambie hivi wananchi, wakati serikali inasukuma, tunataka nao wananchi wafanye nini? Wasukume hili gurudumu liende kwa kasi. Pote amezungumza hapa na akasema kwamba yeye ni paruanja, hadanganyi. Akasema sisi tunachimba kisima hapo katikati. Anashangaa ni cha nini? Watu wa Mtwapa walikuja kwangu kulia drainage hapa National Bank. Tukaja tukawa tunataka kurekebisha ile drainage. Ile barabara sisi tulitengeneza, ilitengenezwa vibovu na tunataka tuirekebishe. Mwanakandarasi alipoanza kazi kuweka mtaro, siku ya pili aliporudi akapata kumewekwa ukuta. Na mkazi wa hapa Mtwapa ameweka ukuta. Anasema hawezi fanya drainage kwangu shambani. Akasema sawa. Manake drainage, mtaro lazima upitie mashamba na karibu na nyumba za watu. Tukasema kwa sababu hatuwezi kufanya hivi, ila ambao tutafanya ni ile profesa ametuambia hapa. Na huyu ni engineer wa hii mambo. Kwa kizungu kuna vitu vinaitwa vertical drainage na horizontal drainage. Horizontal ni zile za mtaro unaenda hivi. Vertical ni ile inaenda chini kwa sababu una nafasi ya kufanya nini? Kwenda horizontal. Ile kuchimba kisima ni kwa sababu tumezuiwa na mtu wa hapa Mtwapa kutengeneza mtaro. Ibidi tuchimbe kisima mpaka tutoboe maji, ili maji ya mvua ikiingia inamweka pale na inachanganyikana inaenda kwa bahari, lakini ndani ya nini? Ndani ya ardhi. Ndio kile kisima cha chimbwa pale. Na tena hicho kina shida. Tulipoacha mtaro kwa sababu mtu wa Mtwapa hataki, tukasema tuchimbe kisima. Baada ya siku mbili tukaja asubuhi, yule mwanakandarasi tumempatia kimejazwa magogo kile kisima. Na mtu wa hapa Mtwapa.
Ningekuwa ni mtu wa hasira, ningesema tupilia mbali Mtwapa. Maanake miji yataka drainage ni miji mingi. Kilifi yataka, Watamu, Malindi, Mariakani, Mtepeni, Kaloleni. Ningesema ya nini? Kwa nini naja hapa ambapo sitakikani? Ngoja nipeleke mradi huu pahali utakumbatiwa. Lakini nikasema nikifanya hivyo mkazi wa Mtwapa atapata shida. Wale mabwana ilibidi tuwaite, tukamwambia thubutu kutia gogo tena hapa, thubutu kutia gogo tena hapa. Mimi hata sitakuja kwako, wa Mtwapa watakutembelea. Kwa sababu yale leo hii tumefikisha mita 100 kwenda chini. Hii yote tufanya kwa sababu hatutaki mafuriko, maji yaingie kwa wananchi. Kwa hivyo wakati serikali tunapiga bidii, wananchi pia tunataka mfanye nini? Msimame na sisi. Maanake mradi huu faida ni ya mwananchi, si ya serikali. Wote amezungumza kuhusu hii barabara hii. Na wanamtwapa kupitia kiongozi wenyu alipokuja kuleta kilio hiki, mimi nilikishikilia kwa kasi, kwa sababu mbali na Wamtwapa wenyewe kufaidi hii barabara, mbali na barabara hii kufungua upande huu wa Mtwapa, pia watu wa Lamu watafaidi barabara hii, watu wa Malindi watafaidi barabara hii, watu wa Kilifi watafaidi barabara hii, watu wa Mombasa pia nao watafaidi barabara hii. Kama mjuavyo, Kilifi ni kaunti ambayo inategemea sana mambo ya utalii, na kwa sababu ndege nyingi za kitaifa za shuka Mombasa, lazima mtalii atashuka Mombasa apitie Mtwapa akienda wapi ama wapi ama wapi. Kiwa anatoka Malindi atakuja abiri ndege Mombasa, lazima apitie hapa. Na kumekuwa na kilio kikubwa kwamba utatoka Malindi mpaka Mtwapa lisali moja, kuvuka Mtwapa lisali lingine, kwa sababu msongamano wa magari hapa. Ndio tukasema mbali na faida ambayo itamwangukia Mtwapa mwenyewe, pia itapunguza msongamano. Kwa sasa hakuna mtalii ama mwananchi wa Kilifi ambaye anaenda Mombasa atalia tena eti ametumia masaa mengi kuvuka Mtwapa. Hii bypass ni suluhisho kubwa. Lakini Pota akasema kwamba hii faida hii barabara ni magari, si wananchi wa Mtwapa. Leo hii naizindua rasmi barabara hii, lakini mwanakandarasi bado yuko hapa anamalizia. Drainage bado yuko hapa na nini, haja sign completion certificate na sisi. Pota amesema mwezi wa 4 tutaona maajabu ya mvua. Baada ya kupatiwa completion certificate, bwana ana miezi 6 kabla hatujamlipa pesa yake ya mwisho. Mvua inyeshe, tuiangalie, iko sawa ndio tumlipe, haiko sawa arudi hapa. Tumekosa nini hapa? Tumechengwa wapi hapa? Mimi niliomba toka zamani ile misemo ya chengwa tulio, si mimi. Nimeweza kunichenga nikatulia mgani. Kwa hivyo hakuna chochote kimepotea hapa. Kuna miezi 6 kutoka tarehe ambayo tutampatia completion certificate kuangalia barabara hii. Pengine Mwenyezi Mungu atunyime mvua kwa miezi hiyo 6. Naomba Pote pengine tujaze magari ya matangi maji tuje tuamwage tuone barabara itabehave vipi. Lakini tunaamini Mwenyezi Mungu atatupatia mvua na tutaona drainage iko vipi. Ikiwa haiko sawa kama ilivyowaambia mwanakandarasi, lazima afanye nini? Arekebishe. Kwa hivyo hakuna chochote hapo ambacho kimepotea. Serikali yenu inajua inafanya nini. Na wakati tunazungumza lazima tuwe wa kweli. Mimi changamoto ya barabara hii naijua vizuri sana. Hata maandamano yalikuwa hapa najua.
kwamba imechelewa. Hii mambo ya barabara ina utaalamu wake. Mvua ikipiga huwezi tengeneza barabara. Wakati mvua inanyesha, ambao mwanakandarasi anazembea, amesimama, atatekeleza vipi ama atatengeneza vipi barabara ikiwa mvua yanyesha? Wakati aliposimama kwa sababu mvua, maandamano haya. Ikamberenda nichonye kuna tume ya kuria akusia hivyo maizulie kumarigiza barabara. Hata Malindi taombea ni wapi? Wakaenda wakafanya hayo, ikasimama barabara ndio hii sasa, bila maandamano, kuosha hadi hii barabara. Kwa hivyo wakati mwingine mambo yakifanyika lazima tuwe na subira. Kuna sababu fulani. Kuna mambo mengi ambayo yametendeka hapa. Wote wamezungumza kuhusu kamati. Ule uchungu ile kamati, najua umetoka wapi? Na si hapa hadharani, si hapa. Maana yazungumza hapa, wengine mtawafuata na mara. Najua kumetukia nini mpaka uchungu ule ni mwingi. Lakini yale si yangu. Yangu ni kuhakikisha barabara imekuja Mtwapa na imesaidia wakazi wa Mtwapa. Hilo ndo langu. MCA wenu amezungumza na akaomba zingine. Ile barabara ambayo tumezindua hivi leo, ile ni mviringo, inaenda na itarudi kushikana na hii hapa. Lakini mwaka huu tunaipeleka mpaka pale ambapo kuna baki maji wakati mvua ikinyesha. Pale ukipita kidogo ile police station. Hii ndio awamu ya kwanza. Mwaka ujao kifedha tunamaliza mviringo. Halafu tena mwaka ujao tunataka tuanze Weybridge kuingia kule chini Jumarines. Hiyo tumeweka katika mipangilio. Mheshimiwa amezungumza kuhusu ile barabara kwenda juu. Nikamwambia aje ofisini, maana yake pia yeye ana kitita chake cha 25 milioni. Nikamwambia na mbio utaziweka wapi? Alafu mimi nitakujaziliza kule mbele. Ili tuone ile barabara Mtomondoni pia nayo tumeweka katika mipangilio ya mambo ya lami. Copacabana imezungumzwa sana hapa. Ni vile mheshimiwa ameondoka, lakini mwambie akitoka hapa apitie Copacabana. Mwanakandarasi yuko mpaka hivi tunazungumza hapa, yuko pale yatengeneza Copacabana. Pengine eneo lake hajalipitia kwa sana. Na MCA kwa kazi ndio huregesha MCA, basi ndanga na haki ya kurudi. Mna mangine mlicheni. Barabara nyingine ambayo umezungumzia na mheshimiwa amezungumzia hapa, ile kwa side Mochai, ile ambayo imezungumzwa, hata mzee Safari Mumba amezungumzia kwamba wananchi wenyewe wanaichangia na kuweka na majembe kuilima. Nataka niwaambie wale wananchi hawana haja kufanya ile jambo. Mwanakandarasi tayari amepatiwa award letter, wakati wowote ataingia kule na kutengeneza ile barabara ya kwa Mochai. Kwa hivyo wananchi ambao wanaacha kazi zao kuziba ile mashimo, waambie ile kazi ni yangu, na wiki hii mwanakandarasi ataingia kule na kuitengeneza ili ile barabara iwe safi. Kisheria ya tendering lazima ukimpatia mtu award letter angoje siku 14 kwanza, ili wale ambao hawakupata kwa kuna malalamishi, kwa kuna kesi tusisikize ndo aje. Lakini tumempatia barua, anangoja siku 14 zake ziishe na matingatinga yaje yalainishe ile barabara. Kwa hivyo mzee Safari Mumba ndio kaweke kikao, waambie wale wenzako hakuna haja hawatoke majasho, mimi ndio nitakuja nitoe jasho langu kule. Hilo mipangilio ambayo tumeiweka hapa Mtwapa. Mambo ya hospitali, tulipoingia ugatuzi ilipokuja hii hospitali, mwanzo ilikuwa anayesimamia ni clinical officer. Kwa nataka daktari niende Kilifi ama Mombasa. Leo hii tuna daktari kamili, timilifu katika hospitali hii. Na pale ukienda saa hii utakuta kuna mjengo umesimama. Kuna wodi 2 ambazo zinajengwa.
wodi moja ya kina mama na moja ya kina baba. Tunajenga maternity theater. Hatutaki mama mjamzito hapa Mtwapa abewe na matatu apelekwe Makadara akafanyiwe cesarean ama upasuaji. Hiyo yote itafanyika hapa Mtwapa. Pia kuna kitengo cha watoto ambao tunakamilisha. Tunajenga nyumba 2 za madaktari ili badala ya kuwa na daktari mmoja tuwe na madaktari 2 hapa Mtwapa. Tunajenga hostels. Wale wanafunzi wa Kenya Medical Training Center wanatusaidia sana katika hospitali zetu, lakini kwa sababu Mtwapa hakuna hostels, wote lazima watoke Kilifi. Tukikamilisha wale wote watakuwa hapa. Hii yote ni kwa sababu tunataka Mtwapa ipande hadhi yake, kwa sababu ni jiji na ni jiji la kihistoria. Na haya yote yanakuja kwa sababu ya kuwa na utendakazi wa karibu na wakazi wenyewe wa Mtwapa. Hakuna mradi tutauleta hapa pasipo kupata idhini na kutoka kwa wananchi wenyewe. Manake miradi hii yote ni miradi yenu na ni vizuri muweke you on it kama miradi yenu. Mheshimiwa wa Mtepeni amezungumza naye akatuletea pakata kubwa la shida zake. Mheshimiwa chairperson wa mambo ya barabara wa Kibarani kule Kilifi naye akaja na mzigo wake. Nataka niwaambie hivyo waheshimiwa na pia wananchi, pato letu ambalo linakuja hapa Kilifi na katika kaunti yoyote ile hapa Kenya ni 15% ya pato lote la taifa. 15% ya ushuru wote unaokusanywa unawekwa pamoja, ndio ile 15% inagawanywa mara 47, ndio Kilifi tunapata. Ndio tunafanya mambo haya. Nataka niulize wananchi, je, tukitoka pahala kwa 15% tuipandishe mpaka pengine 45, maendeleo yataongezeka hataongezeka? Ndio haya mambo ambayo Mheshimiwa Ndago amezungumza. Hilo ndo swala linamfanya Gavana Kingi habanduki ndani ya BBI. Wengi wanasema BBI ni faida kwa wanasiasa. Asilimia itoke 15% mpaka 45. Atafaidika ni mwanasiasa ama ni mkazi wa kawaida wa Mtwapa? Wengi wanasema BBI ni ya Raila, faida kwa Raila. Ni siku gani Raila atatumia hii barabara? Kila siku? Ni kila siku? Hii hospitali tunaijenga na pesa hizi, atakuja jifungua hapo ni mtoto Raila? Ni bibi ya Raila? Niache sisi hapa. Hiyo ndio maana tunasema BBI. La kwanza ni kuhakikisha kwamba asilimia ambayo inaenda kugusa mkazi wa kawaida lazima iongezwe. Hiyo ni faida kwa mkazi wa kawaida. Mkikataa, watu wa Mtwapa mkisema gavana hakuna haja waongeze kutoka 15% mpaka 45, acha zibakizi 15. Kama mnakubali hilo, mimi nitoke BBI mara moja. Nitoke sitoke? Nitoke BBI? Niko kule kwa sababu najua nikiwa pale namtetea mkazi wa Mtwapa, mkazi wa Kilifi, mkazi wa Pwani, mkazi wa kawaida. Lengine ambalo tunalizungumzia ndani ya BBI ni hakikisha kwamba sehemu zote za Kenya na kabila zote za Kenya zinawekwa ndani ya serikali, kwamba serikali inaleta sura ya Kenya mzima. Wazungu wanaita inclusivity. BBI inasema wakati umefika kwamba hata kabila ndogo ziwekwe ndani ya serikali. Si kabila kubwa peke yao. Toka uhuru ni tuwapate uhuru ni kabila kubwa. Wao ndio rais ama deputy president.
wanageuzana, ukija hapa utarudi hapa. Lakini ni kabila ngapi? Kabila mbili kubwa saa zote. Ni siku gani ninyi mtakuwa ndani katika meza ya ngazi ya juu ndani ya serikali? Ndio maana BBI inasema kwamba hatutaki tena jambo kama hili. Makabila ya Kenya ni zaidi ya 42. Kwa nini? Zaidi ya miaka na 50 Kenya hii imeongozwa na kabila mbili pekee. Kwa nini? Ndio BBI inaulizwa swali, si kingi. Na tunataka tupate suluhisho. Na suluhisho ni kwamba serikali yoyote ile lazima iwe na sura ya Kenya mzima. Kiwa Mkikuyu atakuwa, Muduruma awe, Mugiriama awe, Mswahili, Mkalenjin. Si baraza la mawaziri 20, nafasi karibu 5 zimeenda sehemu moja. Hiyo ndio BBI, ndugu yangu, umepata vizuri. Kwa hivyo mambo ya BBI ni mambo ambayo yanaangazia changamoto halisi. Changamoto halisi. Mambo ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanaenda kwa kila mtu. Shared prosperity. Kiambu ikiendelea, Kilifi lazima iendelee. Hiyo ndio BBI inazungumza. Leo hii mtu hapa bado mnalilia lami za ndani ya miji. Tembeeni mtaona ile miji mingine vile iko. Lami kila kona. Kiwa si lami ni kabro. Manake maendeleo ilikuwa inapelekwa pasipo usawa. Lakini BBI inasema not anymore. Ukiniwekea kabro Kiambu, niwekee kabro Mtwapa. Hiyo ndio BBI inazungumza. Usawa wa kimaendeleo. Halafu leo hii mtu anakwambia tupilia mbali mambo ya BBI. Ikiwa wengine watatupilia mbali BBI, hapa Pwani hatutathubutu. Manake sisi ndio tunajua shida ya kutengwa. Na kwa sababu tumepata mwanya huu wa BBI, kupenyeza na sisi tuwe pale, kufa gari kufa dereva. Tuana nao safari hii. Ikiwa BBI hii itaongeza pesa ya chini, sisi tutasimama na BBI. Ikiwa BBI hii itahakikisha mkazi wa Pwani wa Kilifi amekaa katika ngazi ya juu ya maamuzi ya maendeleo ya nchi hii, tupo ndani. Ikiwa BBI italeta usawa wa kimaendeleo ndani ya Kenya hii, Pwani tuko ndani. Kwa hivyo watu wasije wakatuambia sijui nini. Tuna nia na tumeona mwanya ya kutimiza nia yetu. Nia yetu ni kuhakikisha maendeleo umekuja mashinani kwa wingi. Na mwanya umekuja kupitia BBI. Tutapenyeza kuona kwamba mkazi halisi wa Pwani na Mkenya amepata nini? Amepata haki yake. Lakini kawaida wala wamejikenda usema hivi, zinazo maundani kazikosa makogoro. Na sisi Waswahili tunasema kila soko lina mwenda wazimu wake. Baada ya kujua faida ya BBI kwa Mpwani, Wapwani wote walikuja hapa World Waters. Kila ward ilileta mabalozi 300. Kila ward ya hapo Pwani tukakaa hapa World Waters, tukachangia moja baada ya moja. Wabunge wetu, maseneta, magavana, kina nani, kila mtu alikuwa pale. Tukasuka mpaka tukaja na mapendekezo. Mimi nikakabidhiwa jukumu la kusoma mapendekezo yale, nikayasoma. Yale si mapendekezo yangu. Yale ni mapendekezo ya Mpwani baada ya kukaa kushauriana. Taita Taveta ilikuwa pale, Kwale ilikuwa pale, Lamu ilikuwa pale, Tana River ilikuwa pale. Pande zote za Pwani zilikuwa pale. Na Pwani ikazungumza kwa sauti moja. Mimi nilikuwa tu kama kipopolipo cha kuzungumza.
lakini yale yote yalitoka Pwani. Leo hii Mpwani, mtoto wa hapa nyumbani, anasimama anazungumza vibaya kuhusu yale yote yalozungumzwa na pande zote za Pwani. Hivyo ndio tulivyo sisi. Wakati huu region zingine zimeshikana, hazitaki kuleta hata mwanya mmoja. Sisi tumeanza kutegana hapa tuanza kutegana mpaka BBI imeanza kusukumiwa wengine. Hii BBI ni ya Kingi. Wapande wenyewe walizungumza pale, na kama mjuavyo waliozungumza Wapwani juzi si mambo mageni, mambo ya regional government. Hiyo ni kizungu, lakini hapa tunahitaji hano kunaihadhe majimbo ganza na Kingi hapo. Miaka 11 kabla Kingi kuzaliwa, kuna kijana alitoka hapa Kilifi hapa kwenda London, Lancaster House. 11 years before Kingi was born. Aliabiri ndege kutoka hapa Kilifi kwenda Lancaster House London. Lengo ni moja tu, kusukuma kivovote, lakini katiba itapeana uhuru Kenya, lazima iwe na majimbo. Nani? Ni hanie. Mamujua ni nani huyo? Ronald Ngala. Miaka 11 kabla Kingi kuzaliwa, Ngala alienda London. Lengo lake ni majimbo. Leo hii inasemekana kwamba majimbo ni ya Kingi. Akapigana mpaka akapatiwa. Si yale wao ambao alikuwa anataka Ngala, lakini angalau alipatiwa. Wakati unapata uhuru, we had regional government. Kulikuwa na serikali ya kitaifa, regional government, halafu na hizi serikali za mitaa, county councils. 3 tier. Ni mapya haya. Na kutoka hapo Mpwani hajabanduka pahala nataka majimbo. Kama mlibanduka mniambie sasa na mimi niache. Hiyo ndio is the identity of the coastal person. Hiyo ndio kitambulisho wa Mpwani. Ikija mambo ya serikali, Mpwani anajulikana toka jadi, toka Kingi hajazaliwa, kwamba Mpwani atakacho ni kitu kimoja, majimbo. Je, mimi kama kiongozi wenu nisiposukuma gurudumu la kuleta majimbo, itakuwa ni mabwaga ama itakuwa ni mwakwenda? Itakuwa ni mabwaga. Ndio maana saa zote tunasema kwamba hii ndio ndoto ya wananchi wetu. Na mimi kama kiongozi, kwa sababu nimepatiwa uongozi, ile tochi ya majimbo nimepatiwa mimi na viongozi na wananchi wangu, sitaizima. Nitaisukuma mpaka pale Mpwani atakapopata majimbo. Leo hii BBI imekuja inamuuliza Mpwani wataka nini? Sawa sawa, ni tufanye nini? Tuambie tunataka nini? Tukisema hivyo tubandikwa sisi Wapwani. Hii nafasi tumeipata hii, tusipoitumia vizuri tutakuja tujute. Maana nafasi zimekuwa 3 sasa. Nafasi ya kwanza alipatiwa Ronald Ngala peke yake, akasukuma angalau akapata regional government. Si zile alizokuwa anataka, lakini angalau alituletea kitu. Nafasi ya pili ilikuwa mwaka 2010. 2010 tulipigana kule Nairobi ili tupate majimbo, tukakosa. Ile katiba mwaka 2010 ilipoletwa bunge, wabunge wote wa Pwani tukatoka nje. Wakatoa mbunge wenu ni marehemu Benedict Gunda. Tukatoka nje na tukaitisha vyombo vya habari kama wabunge wa Pwani, tukasema kwamba kwa sababu katiba hii haina majimbo tutaipinga. Lakini baadaye, baada ya kujakaa nyumbani, tukasema kwamba tukiipinga ile ya zamani ni bovu zaidi. Heri tupate hii, tukipata nafasi nyingine tutasukuma gurudumu la majimbo. Tukakubali, lakini shingo upande ile katiba ambayo iko sasa. Mwenyezi Mungu ametupigia tochi. Tumepatiwa nafasi nyingine inaitwa BBI.
Kila ambacho kilifanya tuseme tuipinge ile katiba 2010, tuna nafasi kama wapwani, tumepata mwanya kusukuma kwa nguvu ili yale ambayo tunataka yaje. Twasukuma, kuna wengine wanatuchuna huku nyuma ili hurichere. Wapwani, hii ni nafasi yetu. Hii BBI ni nafasi yetu. Tukifuata hawa mwenda wazimu ndani ya soko, tutabaki vile. Hii ni nafasi yetu, yale ambayo tulikuwa tunahitaji tuisukume, tuingize ndani, ili mkazi wa pwani naye apate afueni. Wengine wanasema kwamba BBI haileti mambo manufaa, inataka tukuleta viti. Kuleta viti kwa wanasiasa. Hivyo ndio wanasema. Hebu sio kamsike nani? Hamyasikia haya? Wanakuja hapa, haya mazuri mengi hawazungumzi. Wakija hapa sema mambo ya BBI ni wanataka prime minister sijui nani, basi kwa hivyo wananchi atende nayo. Haya mengine mazuri matupu hawataki kuyazungumza. Tabia ya mchawi ndio hiyo. Haya mazuri yote, rasilimali nyingi kuja chini, mambo ya mashamba, haya yote hawataki kuzungumzia. Wanaozungumza ni moja tu, kwa sababu anataka kupatia BBI jina mbovu ili waiue. Lakini sisi tunajua. Hapa naona vijana wametoka mashambani kule ndani. Mimi nilelewa kule mashambani ndani. Na baba alitufunza werevu. Kiwa kuna wageni wengi, kiwa watu ni wengi pale nyumbani na hatuna uwezo, unchinja kuku, wajua kuku hatoshi hata watu wawili. Lakini jamaa wamekuja ni 15. Na uwezo wetu pale nyumbani ni kuku moja. Sasa ile supu nena kwa nyingi, zile nyama zinabaki chini. Sasa wakati sisi tumejikenda tunakula, baba anakuambia mwanangu vuoti, anakwambia nenda chini, lakini kimpango. Wale jamaa ni tonzi ya mchuzi. Manake kama maji kuna anikocha. Lakini mzee anakuambia mwanangu vuoti. Hilo ndo nataka niwaambie wakazi wa pwani. Nyama BBI iko chini. Vote, pwani vote. Ukuhe baya. Mazuri yako chini kule, haja jamaa watakwambia hii ni supu peke yake. Hakuna kuku hapa. Lakini nataka niwaambie ana nyama hotini hapa. Pwani hana nyama hotini hapa. Ili na sisi tupate nafasi ya kujiendeleza kikamilifu. Ni sawa wananchi? Kuna mengi, maana ndani ya miezi miwili mimi nitarudi kuzindua hii soko. Ili wachuruzi wengi pale tutazungumza zaidi. Na pia ndani ya miezi miwili tutakuja kufungua rasmi hospitali yetu ili tupate maendeleo zaidi. Watu wangu, wazee wangu, mumezungumza hapa kwamba mumeitwa kule mukazungumze, na shida kubwa hamuna vitambulisho.